Mheshimiwa Deputy Rais, nikienda kumalizia. We have been treated in this country for the last 1 month to unprecedented theatrics. Theatrics meted on you by some of the machineries, by some of the surrogates, by some of the officers of this government that you helped to form. We have seen CSs blatantly coming on TVs wakikuja kutukana wewe kama Deputy Rais. We have also seen total abuse. Wao wanakuja hawaheshimu kiti yako ya kiti ya Deputy President. I want to ask all the mandarins, on all the officers of this government, tafadhali, ata kama hamuheshimu Deputy President, ata kama munaona ni mweusi sana, he is not worthy of your respect. Please respect the office of the Deputy President. We are going to have another Deputy President in the Republic of Kenya. Na pegine kwa sababu ya Mungu hawajulikani, pegine ni nyinyi tu munatesa mwenye yako katika hiyo ofisi. Tafadhali, kueni na heshima kidogo kwa ofisi ya Deputy President. Do not destroy this office the same way you have destroyed other offices and other independent institutions in the Republic of Kenya. Na ya mwisho kabisa, Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell you some few words. Suffering breeds character, and character breeds faith, and faith never disappoints us. Umeteswa wa Kenya wote wameona. Mimi ningekuomba vile tu umeobwa na viongozi wengine, wewe uturie tu, the same grace that you have been given ukae nayo. Mwenye kulinda binadamu ni Mwenyezi Mungu. And Kenyans, tuko na wewe, usitishwe na mtu, lakini wewe turia, usitiulizie, ukalie kiti. And I know because you are not vindictive, we are not going to punish anyone. So even those people ambao wanatesa Deputy Rais, mutakuwa wa Kenya, na yeye atawaheshimu because he has a bigger heart.